we need to discuss mental health of leaders. Kwa sababu, hawezi kuwa unasema kila siku uongo wa wazi. Mheshimiwa Raila, hata mimi nimesikia Ruto leo akisema kwamba bei na gharama ya maisha imerudi chini tangu achukue hatamu za uongozi. Baba, kuna shirika linaitwa Kenya National Bureau of Statistics. Ni shirika la kiserikali. Wao wenyewe kila mwezi wanatoa zile economic indicators, na ukiangalia ripoti yao wenyewe inasema kuanzia mwezi wa 10 mwaka wa 2022 kufikia sasa, stima imepanda kwa 44%. Paraffin ama mafuta taa kwa 40%. Bei ya nyumba ya room moja, watu wa Embakasi South wanajua, imepanda kwa 6%. Bei ya mafuta, petrol, imepanda kwa 22%. Bei ya diesel imepanda kwa shilingi kwa 26%. Mheshimiwa Ruto anaishi inchi gani? Na ndio maana tumeambiwa hapa anabadilisha nguo bandarini. Anaingia leo, anatoka kesho. Yeye ajui maisha iko aje hapa Kenya. Kwa hivyo nataka tukiwa hapa mseme nyinyi wenyewe, maisha tangu huyu jamaa ajiingize pale ndani, imekuwa rahisi ama imekuwa ngumu zaidi? Mnataka asikie imekuwa ngumu ama imekuwa rahisi? Yeye anaishi kwa dunia yake. Leo hii ameamka baba anasema anataka kuuza mashirika yote ya kiserikali. Unajua mimi na ofisi yangu pale KICC kulikuwa na conference juzi kwa ile lift ambayo waheshimiwa wanatumia, tukashuka wameweka picha ya Ruto pale akitucheka. Mimi sikujua nini inaendelea. Kumbe jamaa anataka kuuza KICC na anajiuzia. Kila siku nikiingia pale naona akinitegelea baba. Sasa mimi nataka kusema kitu moja. Any of our national assets does not belong to any one of us ama a generation of leaders. There is no way one generation of greedy leaders can decide to sell national assets without reference to the people. Kama mnataka kuuza hii vitu, muulize hao wananchi. Kama watakubali kuuza KICC, sawa. Kama watakubali kuuza new KICC, sawa. Lakini huwezi kuuza wewe peke yako ati kwa sababu umejipata pale. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Kalonzo, mimi yenyewe saa nyingine huwa nakuhurumia sana. Unajua unajua wewe na baba mlituchukua mimi wakati moja na huyu rafiki wangu wa Kitui anaitwa Mheshimiwa Eno Kuambua, mkasema kina Sifuna waende waongee na hii watu ya Kenya Kwanza atiwapunguze bei ya maisha irudi chini. Na sasa unajua mimi fuse yangu inakuanga fupi sana. Wakasema huyu Sifuna ni mbaya, huyu hawezi kuongea hii maneno, toeni yeye. Wakasema haya, kwa hii chama ya Azimio nani anakuanga na roho mzuri, ile roho rahisi anaweza kubembeleza hii watu waelewe, awaambie lugha ya kidiplomasia mpaka wasikie. Tukasema si Kalonzo wako hapa, huyu ni mwana diplomasia. Haya Kalonzo, jaribu waambie hao watu maisha imeshinda wa Kenya. Sasa jana tumekuja kupokea ripoti kama wabunge, tunaambiwa hata Kalonzo na diplomasia yake na experience yake na upole yake na patience yake ameshindwa kuconvince watu wa Kenya Kwanza washukishe bei ya gharama ya maisha. Sasa nani mwingine amebaki? Nani amebaki? Hey, kama Sifuna alishindwa, baba ameshindwa, Kalonzo amejaribu ameshindwa, sasa ni wananchi wenyewe wa deal na huyu mwanaume anaitwa Ruto, si ndio? Kwa hivyo baba, wewe waachilie hawa wananchi. Hawa wananchi wako na suluhu. Wako na suluhu. Sisi ndio tunawazuia. Mimi napata messages hao watu Embakasi kila siku. Wananiambia Sifuna situfunge barabara leo. Tufunge barabara leo. Nawaambia hapana, ngoja baka baba aseme. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila na Mheshimiwa Kalonzo, we have given it our best efforts. You have been unable to convince these brothers of ours. Wanasema serikali ni yao, wao ndio walichaguliwa, wako na manifesto ya bottom up, we cannot tell them anything. Lakini wananchi wanazidi kuumia. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Kalonzo, nimeona hata hii ugonjwa ya Ruto ya kusema uongo imeingia mpaka kwa mawaziri wake. Nilikuwa namsikiza waziri wa afya Susan Nakhumicha anadanganya wa Kenya ati mtaenda mtoe maoni kuhusu ni pesa ngapi ile ceiling ya social health insurance fund mtakuwa mnatoa. Hata muongee aje, kama walikataa kutusikiza wakati wa Finance Act, kwa nini wanatudanganya ati kwamba watatusikiza? Mimi nilileta mabadiliko kwa huo mswada, nikasema tuweke capping iwe 2000 isipite hapo. Wakarusha nje, wakatuma wale vibaraka wao wa kupiga kura ndani ya bunge, wakaangusha hiyo. Leo hii wanatudanganya ati watatusikiza. Hawawezi kusikiza. Na Kalonzo, masikio ikijaa ile wax inaitwa nta kwa Kiswahili, ndio utoe hiyo kitu kwa masikio ndio hao watu wasikie. Lazima ipigwe kofi. Mimi nawaambia asante sana, Mungu awabariki.